Mpenzi mtazamaji wa Plus One TV, karibu kwa mara nyingine katika TV yetu ili kupata zile habari za kila siku zinazojiri Uvira hapa na pale kulina hapa katika pembeni zote. Then ni the Spider Google Engineer MC katika kile kipindi chetu appointment ambacho tunakuletea kila itwayo leo. Then na leo niko na mwana ambaye mtamtambua kwa dakika fupi tu hivi. Oye, ungana nami, usiache kusubscribe nenda YouTube, pia tembelea page yetu ya Facebook andika Plus One TV. Thank you. Leo mpenzi mtazamaji, tuko naye moja kati ya makongwe wa mziki wa Uvira, moja kati ya wana ambao wanafanya vizuri. Nikisema kongwe mnajua ni legenda ambaye ni NMK. Kakaangu mambo vipi? Ya mambo poa bro. Ni sawa? Ah, kitambo sana. Ya. Mm. Long time kabisa. Zen, wewe ni niseme ni big talented ambaye tuko naye Uvira kwa R&B. Naongea hivyo, wengi wanajua hivyo. Tunaaminiana kabisa 100% kuwa wewe ni talented kubwa ambayo tuko nayo kwa R&B. Lakini unakuwa haupo sana kwenye game ambayo tunatakiwa, kwenye level ambazo tunatakiwa tumshuhudie NMK na kipaji chake kikubwa kile. Lakini unakuwa hauonekani sana kwenye mashow. Unaonekana mashow ndogo, sio baadhi ya mashow nyingi ambazo zipo Uvira. Na pia kwa zile mbio za wasanii ambazo tunazoshuhudia kwa kuachia track hadi track, azipo sana kama zamani. Ya kwa muda kitambo, muda mchache uliopita. Okay. Ya nilichukua rest kidogo kwa sababu kulikuwa mambo fulani ya kipekee. Yep. Ambao nilikuwa ninafanya ambao ni ya inaweza kanisaidia kesho kwa mambo mengine. Yani unajua sisi tunacheza pote. Okay. Ya unacheza kimaisha kidogo, kikazi, kibiashara. Ya namna hiyo, ni vitu fulani ambavyo vilisababisha kwa sababu nilikuwa kwenye mambo ya ujenzi wa jumba langu huko. Ya ikanibidi kwanza nimalize hizo harakati. Okay. Afu baadaye ndo nisukume tena. Ila kwa sasa hivi nimeanza tu, imepita karibia miezi 6. Okay. Nimeanza kupushi sana, yani nimekuja kwa kasi sana. I'm coming again. Ya na start, yani naanza. Okay. Ya sio kwamba nimerudi, sababu nilikuwepo. Yep. Nimeongea hivyo sababu zile mbio ambazo tulikuzoea awali, zile kolabo tofauti tofauti na wasanii wa nyumbani, zile kazi zako ambazo zilikuwa nikionekana ni kazi kubwa, zen tulikuwa tulishuhudia tena, ndio kwa maana nimeamua kutumia amerudi kwa mara nyingine. Labda niongeze pale, nimekuja kabisa na kazi kubwa kabisa. Hadi sasa unavyoniona hapa, yani nililala hata studio. Okay. Kwa kazi yangu ya muziki. Oo. Nimelala studio nikiwa nimefanya mixer na producer ambaye ni piano ambaye anafanya kwa Gabas. PM. Ya PM. Yep. Ya nimefanya naye pale hii night. Okay. Na ndio maana umeona nimedelay kidogo, nimechelewa kidogo kufika kwa sababu nilikuwa kwa hiyo kazi. Yaani nakuja na kasi kubwa sana. Okay. Kasi kubwa. Kuna R&B moja yani mbaya sana inakuja na itawafurahisha nyinyi wote, itafurahisha mji wangu wote wa Uvira, itafurahisha pia shabiki zangu wote walio nje hata hapa Kongo. Yeah. Of course. Tuongee hivi NMK, kwenye game yetu hii kuna baadhi ya wasanii ambao wako wengi na wengine wanajiita paka wenye mwingine. Naongea Mr. Gav, kuna Ashlenda Sugar Boy, wapo wengi sana. Je, kwa hii kasi ambayo unaona kuwa unaitumia wewe kwa sasa, nguvu yako ni nini katika hali ya kuja kuambia madogo sasa wenye nyumba wanakuja, nyinyi ni wapangai, tunakuja kuchukua sehemu yetu ambayo sisi tunayo, itawezekana kwa mara nyingine? Upande wangu siwezi nikashuhudia chochote. Mm-hmm. Lakini kila mmoja anajua anafanya nini. Yep. Yeah. Let me produce my songs, lakini najua hizo song ambazo mimi nazifanya ndio zitanishuhudia mimi. Okay. Yeah. Let them do. Yeah, kila kitu kina majira yake. Unaona bwana? Okay. Yaani uweze ukaforce ukataka, yaani sio vita bwana. Kila mtu ni pilika za maisha bwana. Okay. Ni kila mtu anatafuta kwa namna yake. Ya sio kwamba napingana naye. Kwanza Gavi huyo ni mdogo wangu kabisa, tunapendana sana. Okay. Ashiriani ndio sisemi kabisa. Ashiriani is my best friend. Okay. Nizungumzie kusema kuwa
watu kwenye mashindano mengi ambao tunazidi kushuhudia hapa kwetu Uvira, unajikuta kuwa watu wengi wanazidi kulalama na kusema kuwa kuna vipengele vimoja waandaaji wanajikuta kuwa wanakosea. Naposema hivyo, kwenye huku kwenu huku R&B, R&B, zen unajikuta mtu anapewa tunzo kama mwana R&B ambaye amefanya vizuri kwa mwaka, lakini wengine wanasema kuwa huyu hajafanya vizuri, huyu afanya R&B, anafanya Afrobeat, sijui anafanya nini, unaelewa? Yeah. Kwa hiyo naposema hivyo, ningekuomba list ya watu tano tu zen unajua au, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya R&B ambao ipo nzuri. Of course, tunaulizia sasa, nipe list ya watu tano ambao unajua huyu anafanya R&B, huyu anafanya R&B, au huyu anataka kubahatisha R&B lakini hajafikia lengo ya kufanya R&B. I don't know, sababu wana R&B ni wengi sana. Okay. Na ni vigumu sana ni identify huyu anafanya hivi, sababu muziki ni kama mapishi. Yep. Yeah, leo unaweza kaimba vizuri, kesho kaimba vibaya, kesho kaimba afadhali. Mm-hmm. Unaona bwana? Yaani kusema ni identify huyu ndo hivi hapo ni vigumu zaidi. Yeah. But watu wanafanya R&B na wanafanya R&B nzuri sana. Hivi una ujuzi yoyote kuhusu R&B? Ujuzi fulani labda huyu ili wamkague vizuri kwa kufanya R&B natakiwa waangalie hapa. R&B ujuzi ninao kwa sababu ndo career yangu mimi ya music. Yep. Yeah. Huo ujuzi kabisa ninao sababu R&B ni melody tu. Mm-hmm. Yeah, melody kama melody nyingine. Okay, nyosha sauti poa. Yeah. Inakuwa iko vizuri sana. Inakuwa vizuri. Na ukaribu wako ni gani wewe na David El Presidiario? Sababu walipokutaja kama mshindi kwenye bao, ni yeye ndiye alijitokeza kuchukua kuchukua nani tunzo yako na pia akakukabidhi nayo siku hiyo ya after bow concert ambayo tulikuwa tena wote. David Presidiario, really unajua duniani watu ni wawili unaona bwana. Yeah. Yeah, yani urafiki na undugu anayoletaga ni Mungu. Yep. ana program mambo hayo. David Presidiario ni mtu ambaye tunaendana kabisa. Damu isimeendana. Mm. Tunaelewana. Okay. Unaona? Yani hamna chochote zaidi ya hiyo. Pia ni mtu ambaye tunaimizana katika sanaa yetu ya music ili tusonge mbele, tutoboe kabisa. Yani tuna vision, yani mimi na David Presidiario kama. Okay. Tunashirikiana sababu we have vision kusema kwamba muziki wetu si tunaofanya. Yeah. Usio hapa. Mm. Hapa nyumbani tu Uvira. Yani cross border. Una longa. Yeah, kimataifa. Cross border. Yeah. Twende kimataifa. Mm. Unaona, na ndio maana kabisa nimeona idea zake ni nzuri sana. Sio tu David Presidiario, hata mdogo wangu wa Shiriano. Tunashirikiana zaidi, tunaongea kuhusu mambo ya music. Hili, sababu naona mimi wanashirikiana na mtu ambaye naona mind yake kabisa. Yep. Ina fly. Good. Inaona far. Mm. Sio yule ambaye mind yake ina come back. Yep. Yani narudi nyuma vile hapa. Okay. Yeah. Umeshapanga kufanya collab labda na Ashlian? Tumepanga sababu tulikuwa tumeongea bwana, kwa nini tunakaa siku nyingi tunashirikiana lakini hatufanyi kitu. Yeah. Yeah, na sasa hivi kuna program na tunapanga cross kwenda Bujumbura. Okay. Kufanya single moja ambayo ni nzuri. Yeah, ile naona ni alama ya upendo. Upendo. Yeah, alama ya upendo. Inaonyesha kwamba wana R&B si kama watu wengine, watu wasio watu wa chuki, sio. Okay. Watu wa kuchukiana, unaona bwana. Mm. Sababu palipo chuki hakuna maendeleo. Yep. Ashiriana akifanya vizuri ni kama mimi nimefanya vizuri. Unaona? Yaani furaha kwangu, mimi nikifanya vizuri naye ni furaha kwake. Okay. Sababu mara nyingi dogo ananipongeza, na ile imenifanya sana kumuona dogo yuko serious, na ndio maana tumeamua tufanye kitu kizuri kinachokuja baadaye. Mhm. NMK, siku hizi dunia inaenda na teknolojia. Nikisema hivyo, tunatembea pia kwenye dunia ya mtandao. YouTube, page Facebook, yeah, zipo nyingi sana katika hali zen. Inatusaidia hata sisi watangazaji kwa
tafuta msanii NMK namtafutia hapa nione labda watu wanapenda kujua hicho alichokiposti aliposti kwa nini na unaelewa pia tunakimbilia YouTube tusikie track ambayo NMK aliachia then kule tuambie njia ni aje mpaka sasa sababu watu wanaotutazama kwenye Police One TV labda waende direct kutizama huyu bro anasema kuwa yeye kweli mkali wa R&B twende sasa tumsikie ya na program next week naweza nikamaliza hayo mambo ya YouTube kwa sababu account yangu ya kwanza kulikuwa na play flani ambazo watu walikuwa wanafanya ya sasa nimeona ni change okay ya I'm gonna change kabisa ili nifanye new ambayo ina security ambayo hata ukija usuka play nayo ndani okay kilicho nacho sasa hizi ni kuinform shabiki zangu kabisa na kuja na force yep na kuna R&B kubwa sana ya kizazi okay yani ya kupigia salute ya inakuja na ifanya na piano mix hapo kwa Gaba Record ya na hiyo kabisa na iachia next week ya wiki inayokuja nifurahi na shabiki zangu yani wameniomba Uvira nzima kabisa imeniomba imechunguza nilifanya kale karesti kidogo karepo kidogo ya ka music shabiki wamelia sana. Uvira nzima imelia, watangazaji wamesema bwana ANM push na game. Yeah, mimi nimeshao kuambia hata kwenye show kama unakumbuka ya Juno Jeda. Waniambia ANM bwana bwana push game bwana nikasema poa. Lazima ni push. Yeah. Na size kabisa nakuja na bonge kubwa sana. Okay. After hii hapa, yani hiyo inaitwa nani I feel your love. Ya na jinsi mapenzi yako unaona okay. Bwana. Ya na kuna nyingine tayari nimeachia ya inaitwa akiba. Ya weka akiba. Plani maisha usilela na pupa. Weka akiba. Umeona hiyo bwana? Yep. Na kuna nyingine nakuja pia inaitwa Réserve du Roi. Okay. Ya Réserve du Roi inakuja kabisa hiyo ni mbaya sana. Okay. Ya hizo ndio nyimbo zangu ambazo nina prepare kwa siku chache. Okay. But after hiyo kuna nyingine zinakuja. Kabla sijaachana na wewe NMK ningependelea unionje kakapela kidogo kwa R&B yako ambao tumeimisi sana. Yeah. Ya nataka kakapela. Yeah, yeah. Hata ya special day naweze kanifanya vizuri. Najisi nice, nice. Lonely special day. Kwangu mimi na my love. Lonely special day. Special day. Day. You me number one. Mpenzi tambua bado na kuitaji. Atukua wana ili tuwe maaduli. Yeah, come on nigga. Iyo ni special day. Na nyingine inaitwa inaitwa maji marefu. Usitamani maji marefu kipindi ujui kuogelea. Acha kuvamia nera pole pole na maisha. Hivi kuna watu ambao wamesha kuita Arkeli siku moja? Ya, watu mara nyingi wanasema naimba kama Arkeli. Yeah. But I'm not singing like Arkeli, I'm NMK. Ya, nafanya, navyojua mimi, nafanya sasa na talent yangu, I'm Kiswigi. Okay. Ya, I'm not copying man. Okay. Nikushukuru sana NMK, yeah, nikushukuru pia sababu nimeenjoy na R&B yako ambao umenifanyia kapela hapa. Yeah. Tukikuhitaji kwa mara nyingine ama ukiwa na haja yetu usisite kutupigia, hata nasi tukikuhitaji pia usisite tena kuja kwa mara nyingine. Asante sana, nashukuru sana. Okay, katika kipindi chetu appointment, mimi naitwa Spider Gogo Injenya MC. Of course, kipindi kikubwa ambacho kinakusaidia sana upate kuenjoy na kujua habari za wasanii. Nenda YouTube, usiache kusubscribe, tembelea channel yetu, pia nenda Facebook, tembelea page yetu ili upate kufadhaika, kuenjoy zaidi please, na habari zetu za wasanii. Oye, mimi na wewe, ambia na mwingine pia chukue hata simu yake ende YouTube. Tukutane next week katika hali ya zile habari zingine zinazojiri. Chao chao, bye.